Yanga imepanga kumchukua winga wa TP Mazembe Chiko Ushindi ili kuongeza chachu katika kikosi chao baada ya kuona eneo la winga ya kushoto likikosa mtu sahihi, hasa baada ya kuumia kwa Yakoba Sogne. Inaelezwa kuwa Ushindi mwenyewe amekubali kila kitu kuja kuvaa jezi za njano na kijani, akichagizwa na uwepo wa mastaki Kokomani ambao anachezea ndani ya klabu ya Yanga, na pia anasema Yanga imemvutia na tayari ameshaweza kuwasilisha maombi ya kutaka kuondoka TP Mazembe. Lakini maombi ya Yanga yamegomewa na Mozeka Tumbi ambaye ni bosi wa klabu hiyo. Amewaambia kuwa anaweza kufikiria kumtoa kwa mkopo tu ili aelekee Jangwani, lakini sio kumuuza kwa moja kwa moja. Sote tunafahamu kuwa Yanga tayari wameweza kukamilisha deal la usajili wa winga kutoka timu ya Biashara United, Dennis Nkane, kwa mkataba wa miaka miwili. Na sote tunafahamu kuwa Yanga walikuwa wanataka mchezaji ambaye anaweza kuziba pengo la Yakoba Sogne, na mpaka sasa akijaeleka kuwa kwamba Yanga wataweza kumsajili winga huyo au watakuwa wameilisha deal hilo mara tu baada ya kupata saini ya bwana mdogo Dennis Kane. Bwana, hii ni Memorata TV na usisahau kusubscribe ili uendelee kupata habari ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii pamoja na dondoo mbalimbali za soka, ama unaweza kutufollow kupitia Instagram yetu @memoratatvtz unakuwa unatisha sana, au unaweza kunifollow mimi mtangazaji wako natumia Tino la Diva. Bwana, mimi na sound out, andika maoni yako hapo chini na nitapopata nafasi nitakuwa na kujibu.